Leo mimi naenda kuanzisha program ya Lumumba hapo. Tunajenga nyumba 2,300 hapa Lumumba. Hii Kisumu yote, Kisumu County, tunajenga nyumba 10,000 Kisumu County. Nyumba 2,300 naenda kuanzisha leo. Alafu itafuata hiyo ingine, ifuate hiyo ingine. Na mimi nataka nyinyi vijana wa Kisumu, hiyo kazi ambayo iko pale, tunahitaji vijana karibu 10,000 wa kufanya hiyo kazi. Nyinyi vijana wa Kisumu mko tayari? Ama nyinyi ni wale wa kuchagua jembe? Si tulikubaliana kazi ni kazi? Mko tayari? Tunahitaji architect. Tunahitaji surveyor. Tunahitaji quantity surveyor. Tunahitaji electrician. Tunahitaji mason. Tunahitaji carpenter. Tunahitaji steel fixer. Tunahitaji transporter. Tunahitaji mtu ya kufanya accounts, ya kuhesabu pesa, ya kulipa watu. Tunahitaji watu wengi. Nyinyi vijana wa Kisumu mko tayari kwa hiyo kazi? Mko tayari jameni? Hebu nione wala anasema tuko tayari, tuko tayari, tuko tayari. Very good.